Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Karibu tuungane katika kuangazia utabiri wa hali ya kwa muda wa saa 24 zijazo tukianzia saa 3 usiku. Tuanze utabiri wetu kwa kuangazia mifumo ya upepo. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Ziwa Victoria pamoja na Ziwa Nyasa, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Lakini kwa upande wa Ziwa Tanganyika, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 7 katika mkoa wa Njombe ukilinganisha na maeneo mengine hapa nchini, hususan nyakati za usiku. Na kwa usiku wa leo katika mkoa wa Kagera pamoja na Geita kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo mengine ya Rosaria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho katika mkoa wa Kagera pamoja na Geita kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya nchi ya Rosaria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Naam, kutoka mamlaka ya Tanzania hatuna la ziada. Asante na nikutakie usiku mwema.